Welcome to Supreme Master Television, Vegetarianism, the Noble Way to Live. Today I'm going to show you a Swahili dish called mokimo. Haya. Hivi ndivyo viungo nitakavyotumia kupika hicho chakula cha mokimo. Hapa tunayo minji. Hapa tunazo viazi vilivyopikwa. Hapa tunayo matawi ya malenge. Hapa tuna nyanya iliyokatwa. Hapa tuna vitunguu vilivyokatwa. Hapa tuna mahindi. Hapa tuna mafuta ya kupika. Hapa tuna dania. Hapa tuna chumvi. Haya, nitaanza sasa kupika. Kupika sasa, unawasha jiko yako. Haya, alafu unaweka mafuta kiasi. Kama vijiko vitatu hivi ambavyo vitapika vitunguu, sababu kiungo cha kwanza ni kuweka ni kitunguu. Nikoroga koroga hivyo ishikane na mafuta ili isungue. Haya, kitunguu chako kitapochopoiva, unaweka sasa nyanya zako. Unakoroga pia kwa namna hii mpaka zisikizane na kitunguu. Nyanya yako inaposikizana hivyo na kitunguu, sasa unaweka mahindi yako. Unakachuka upole hivyo. Haya. Utazikoroga ili ziweze kupatana. Hivyo. Unakoroga hivyo mahindi yako, na haya mahindi ni yale nyororo, kwa hivyo hayatakaa sana kaya kama hayajaiva. Unakoroga hivyo, alafu unangoza kwa dakika kama tano hivi. Unafunika chakula chako kwa dakika tu chache, kwa sababu yale mahindi ni nyororo. Kidogo tu unasubiri. Matawi haya hupendwa, hutumika sana sana kwa vyakula vya watoto wachanga. Unayapigapiga halafu unachanganisha na watoto kwa ile chakula ya watoto, kama vile viazi, inawasaidia sana kwa kukua kwao, na pia yana madini ambayo husaidia watoto kukua. Lakini sasa kwa leo tunaitumia kwa chakula chetu cha mokimo. Haya, baada ya muda sasa mahindi yako iko tayari. Nikoroga tu hivyo kidogo tu. Sasa hapa unaweza weka chumvi yako kidogo tu. Unaweka ile kiasi ambayo unajua itaonja vizuri. Usiweke mingi sana, itaharibu ladha ya chakula. Na pia usiweke vile kiasi sana, kwa sababu chakula haitapata ladha. Nikoroga hivyo ili uhakikishe kwamba chumvi imepatikana kote kwa chakula. Hivyo. Haya, chakula chako sasa ushakiweka chumvi, ushakikoroganisha hivyo. Sasa unakuja unaweka zile minji zako. Unaweka polepole. Hivyo. Alafu pia unakoroga. Uhakikishe kwamba umekoroga na chakula chote kimesikizana vizuri. Hivyo.
Haya. Unaipatia dakika kama moja hivi. Hizi ili ile minji ipate joto na pia isikizane na chakula kingine. Alafu unasubiri tu dakika tu chache. Inasikizana tu hivyo. Kidogo sasa chakula ni kizuri, minji ile ishashika joto na imesikizana na chakula zile zingine. Kuvu sasa utaenda kwa viazi vyako sasa. Viazi pia unavitilia ndani namna hiyo. Namna hiyo hivyo. Unarudia ile kukoroga kuhakikisha kwamba chakula kimesikizana vizuri. Hivyo. Ukumbuke hivi viazi vilikuwa vimechemka. Kwa hivyo havitakaa vile mekoni. Vitakuwa tayari. Unakoroga hivyo. Hivyo. Alafu pia viazi unavipa dakika kama moja hivi vipate joto. Unasubiri kidogo. Hiki ni chakula ambacho ukishatayarisha viazi na minji na mahindi hakichukui muda mrefu. Kwa sababu vitu vyote viko tayari, ni kutilia tu kwenye sufuria. Haya. Sasa viazi vyetu viko tayari. Sasa hapa tunaweka ile dania yetu. Unatilia ndani kiasi ambacho kitakuridhisha. Usiweke dania mingi sana kwa sababu itaharibu chakula. Na pia usiweke ndogo sana ambayo ladha haitasikika. Kwa hivyo unaweka ile tu ladha ambayo itakuwa sawa kwako. Ile wa wastani tu kwako. Namna hiyo. Tutakoroga sasa ili chakula kipate hiyo ladha ya dania. Ile ladha yani isikue sehemu moja na sehemu nyingine haina. Niweka hivyo. Unapo koroga namna hiyo. Sasa vile yale matawi yako ya malenge yako tayari kutiliwa ndani. Na tutayatilia tu ndani namna hii. Lakini pia hapa unaweza chagua kukatakata hivyo ile zile kiasi ambazo unataka. Sababu watu wengine hupenda matawi makubwa, wengine wapenda madogo. Sasa mimi napenda matawi madogo madogo. Kwa hivyo ndakatakata namna hiyo. Namna hiyo. Hivyo. Nakatakata kama naweka kila mahali kwenye sufuria ili ipate joto iliyo sawa. Namna hiyo. Ukishamaliza kukatakata hivyo, sasa unafunikia ili pia yale matawi yapate joto. Unafunikia namna hiyo. Haya, sasa tulishaweka wale majani ya malenge. Sasa jambo lingine ni kuweka maji ili chakula chako kisiungue. Utaweka tu maji kiasi. Usiweke mengi sana, taribu ladha. Nia yako hapa ni kuweka tu kiasi tu kuhakikisha kwamba chakula chako hakiungui. Hivyo kila mahali kwenye sufuria yako. Hivyo. Namna hiyo. Haya. Ushafanya hivyo, unakoroga tu kwa namna ya kiungwana. Kwa sababu unataka hutaki matawi yako, yale majani yako ya malenge yaende kule chini. Unataka tu yabaki hapa juu tu. Yakielea hapa juu ili yachapwe na ule mvuke wa maji. Hivyo. Namna hiyo. Sasa chakula chako kimebakisha tu dakika kiasi kama tano hivi. Sasa utafunikia na usubiri ule mvuke uivishe matawi ya malenge kwa dakika kama tano hivi. Haya. Kini chakula ambacho huwa ni kitamu sana.
kinapendelewa na watu wengi na kina afya, chakula chenye madini mengi na pia kitamu sana. Huliwa wakati wa jioni, wakati wa saa saba hivyo. Alafu sasa utaweza kuongeza moto ili ule mvuke uchome yale majani. Kwa hivyo utaongeza moto kidogo namna hiyo. Tutaka yale majani yachomwe na mvuke wa maji. Hivyo. Subiri kama dakika tano hivi takriban. Na chakula chako kitakuwa tayari. Kisha kitoa hivyo, harufu ni ile ya kupendeza. Sasa unaweza kukikoroga namna hiyo. Sababu yale majani yashachomwa na mvuke. Haya majani hayataki kupikwa sana kwa sababu yakipikwa sana hupoteza yale madini yake. Kwa hivyo usipike sana ile ambayo madini ya majani haya yatapotea. Pike tu kwa kiasi tu. Na chakula chako kiko tayari. Namna hiyo. Haya, sasa chakula chako kiko tayari kupakuliwa. Harufu ni ile ya kupendeza kweli. Ni vile tu harufu hiyo zitokea kwa kamera. Lakini nakwambia ni tamu kweli kweli. Haya, sasa unaweza zimia chakula chako. Alafu sasa upakue kwa sahani zako. Chakula ambacho kina rangi za kupendeza. Unaona kijani kibichi hapa, nyekundu pale. Unaweka viazi, unaweka minji. Usiache kitu chochote pale. Sasa sahani yako ndio hiyo ya kupendeza kweli. Na pia unaweza kuiekelea tu hapa. Haya. Sahani yako sasa ndio ile. Hii ndio matokeo yako. Haya. Unaweza kuonja ili udhibitishe uzuri wa upishi wako. Hivyo. Chakula kimetokea vizuri sana. Cha kupendeza. Ile chumvi imesikizana vizuri. Na pia dania. Kila kitu kiko sawa. Sasa unaweza kula. Haya. Ndicho hicho chakula chako cha mukimo. Njia nyingine ya kupika chakula hichi unaweza kubonda bonda. Lakini kwa leo tuliamua kuiacha tu vile, kuliwa tu kwa namna hiyo. For more details, please visit www.suprememastertv.com/veg.